Madhi ako na kija, mali ameachiwa na mzai, mbona aende kwa bro. Na bibi, bibi ya... Uwe, hata wajafuga mlango. Hata wajafuga mlango. Guy, wewe mama alafu. Guy, Morocco baby jam alafu unaniambia Morocco. Your mother what? Ah, wewe hakuna. Guys, tumeweza kupigia ni Kevin ama ni Kelvin? Ni Kevin. Kevin. Huu bro wangu ndo anaitwa Kelvin. Okay. Ameweza kukamu, unamuona hapa. I think wengi wenyu wanamjua, wanamuona muona, si ndio? So, Kevin, hebu ongelesha baba yako. Mzae. We. Kwanza sitaki maneno yako. Sitaki maneno. Wacha usimsimkua. Sitaki maneno yako. Kulienda aje? Ah, sikia. Kulienda aje? Mzae, sikia. Kulienda hivi mzae. Hadi ndio bro wangu atupate mzae. Enye umadhi umemwacha tangu so long. Benye unaendanga kwa sikatai ni makosa mzae. Na leo ndo nakuja ku apologize. Kosa gani? Sikatai mzae. Unajua wewe ulifanya? Najua. Nimekupea laana hata sitaki maneno yako. Nagojea mama yako akuje, nimemuita. Si ameitwa mama yako ameitwa? Mama yako ameitwa. Sitaki maneno yako na laana nimekupatia na huku nisikii kukupata. Sio kubishana na wewe. Nataka muone na mama yako. Huwezi chuja mahali atakaa wapi tena? Nini? Atakaa wapi? Nini? Mnaenda na yeye. Haizi chujwa. Aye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 y
mindo niko na keja, huyu mzee ana keja. Kwani anahangaiki? Usijua deni la wapi huyu. Nakusaidiaga. Nakusaidiaga. Nawasaidiaga. Nasaidianga. Nawasaidiaga. Mzae, nasikia tu venye anasema hadi zina keja. Sasa lakini mimi hapana. Acha niwaambie. Mimi mimi naona ni makosa ya mzae. Mzae yenyewe kuchapa madhe. Sawa tulipanga. Alikuwa anamchapa tukiwa wadoi watoi. Unajua unakumbuka madhe akisema ati tumetoa kwa kwenye si baba mmoja unaona? Hivyo ndio aliwaambia. Hivyo ndio aliwaambia. Yeah. Sitaki wacha akuje mnaenda na yeye. Mnaenda na yeye. Umeshi kuchapa madhe na huyo madhe ndio ametulea. Ninyi ni watoto wangu. Ah. Ninyi ni watoto wangu. Wewe mzae. Eh? Unaongea hivyo? Unaongea hivyo? Sitaki kuwaona. Mbona unasema si mzae? Si amekulea? Si amekulea? Ni mzae bado amekulea. Mimi nasema na difference na father na biological dad sawa. Lakini amekulea, ametumia pesa zake mingi. Unasikia wewe mwanaume? Sikatai na hiyo nimeshukuru. Anilifanya makosa lakini wewe mzae. Nimekupea laana. Madhe ananga nini? Ananga furaha. Ananga furaha kwa hiyo ndoa. Mimi hivyo ndo naonaga. Na hivyo ndo alikuwa ananiambianga ati nini, sijui wewe umeishi kuwa mbaya, sijui umpeangi nini, kwani umpeangi nini, umpeangi nini, hadi wewe muulimu, umpeangi nini. Siongei na nini, hapana, siongei na nini, siongei na nini. Ataka huo ni bibia, acha ni muambie, najua hizi vitu lazima ni waambie hizi vitu nza maisha. Kani bibi yako, anafaingi satisfaction. Unaweza pata hadi madhe labda niendanga huko nje na ujui. Juu wenyewe kaa si mimi nilifanya makosa. Na hiyo nimenini. Lakini labda unaweza pata hadi niendanga huko. Na mgojea mama yenu akuje. Ah, madhe umefanya makosa. Na mgojea akuje muende na yeye. Na wagoja muende na yeye. Mtastuka. Huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Hapana. Huku ni kwangu ama ni kwenyu? Huku ni kwenyu? Huku bado ni kwa madhe. Mtastuka. Eh? Huku ni kwenyu. Ni kwangu. Ni kwa madhe. Ni pesa yangu nimetafuta. Kwa madhe. Eh? Ni kwa madhe. Mama yako kuna nini hapa? Nikwambie. Ako na nini hapa? Huku ni kwa madhe. Ako na nini hapa? Anakuja mnaenda saa hii na yeye. Hawezi enda mahali. Mtastuka. Hawezi enda mahali mzae. Huu ni madhe. Sawa, sawa. Siwezi utikia. Sawa. Siwezi utikia. Nini? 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 Tulia. Mzae tulia. Ilikuwa igwe. Mzae tulia. Nini? Mzae tulia. Nini? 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 Tulia wachana yeye. Tulia hapana. Mtastuka. Hapana. Tulia. Mtastuka. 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 Hapana. Wacha. Tulia. Mtastuka. Wachana yeye. Mtaona. Huku ni kwangu. Utajua huku ni kwangu. Tulia, kaa chini. We, wewe si ugrashe baba yako vizuri umuombe msamaha. Sawa, hii mzae. Hapana, usimuombe. Ah, acha na yeye. Tulia. Tustaki, tutaki kwenda mbele. Hivyo ndo unageuka mnyama. Acha kugeuka mnyama. Hivyo ndo unaoneshanga maadhi. Sitaki.
Sitaki maneno yenu. Mtastuka. Acha tu niende kwangu. Enda kwako. Acha niende kwangu. Kwanza acha mamako wapi? Hapana. Nimetoka. Lakini hata kama acha nikuambie mzae. Acha nikuambie. Mimi hata kama mimi nilifanya makosa mbele ya kila mtu. Mtastuka. Nilifanya makosa. Hiyo hadi niliomba Mungu anisamehe. Hakuna. Unaona? Hakuna kitu. Niliomba Mungu anisamehe. Hakuna kitu. Mdhamu linilaani kwa makosa niliyosamehewa sasa. Nilifanya makosa. Na wewe nakuomba wewe kama mzae. Kama wewe ni baba yetu. Kwanza yake. Labda hatujui hadi bado. Kama wewe ni baba yetu. Mtastuka. Mimi nakuomba tu msamaha. Hata sitaki maneno. Sitaki maneno yenu. Hata mbele ya kila mtu, mimi namuomba msamaha. Muombe kwa hapa simi unaomba. Nimeshamwambia namuomba. Hata sitaki kusikia sauti yako, sitaki kuwaona, sitaki kuwaona. Mzae mbona ulikuanga mnyama? Mtastuka. Umeishi kuwa mnyama. Mko wangu. Umeishi kuwa mnyama. Umeishi kuwa mnyama. Mko wangu. Ndugu wangu kuja hivi. Haya. Ndugu tumekuja kusoma. Naongea nini? Mzae nini? Ndugu tuongea tu. Ndugu wetu kuongea. Ngai. Hapana. Hii maisha nimechoka. Umechoka na nini maisha? Ndio maana nilijitoa. Hapana, makosa wewe ulifanya makosa ukijua na nikakwambia. Mimi nilikwambia maneno. Hapana. Ona sasa. Hapana. Sasa bwana wewe ulifanya hivyo ukijua ni mama yako unafanya na yeye. Unajua basi akiwa huyu mzae amekulea kutoka kwa mdogo. Naona hiyo siku. Si ile siku mlitupata madhe alikuanga msiku. Na hiyo siku tu ndo nilifanyanga hivyo. Hizi miaka. Wewe alikuwa amekupigia simu akakwambia yeye ni msiki. Hakuna. Mimi namsaidiaga. Eh? Hata pesa namtumia, jana nimemtumia 3000. Ah, siku na nilikupigia ukapata umeniblock daddy. Kuna nilikupigia ukapata umeniblock daddy. Wewe? Kini sasa sijui sasa. Ujui nini? Mimi nishakuomba msamaha. Mimi yangu nishamaliza. Lakini na madhe amefanya na mbele ya Mungu. Anakuja mnaenda na yeye. Acha mzae asiye. Anakuja mnaenda. Nini nipelekea huyu ni bibi yako. Huku ni kwangu. Huyu ni bibi yako. Hadi wewe amka uangalie tu. Huyu ni madhe. Mwenye alitulea. Wewe ume ndofika hapa. Kwanza namuona hivi nasikia. Nini? Ndia nini nipelekea? Nini? Nini? Hapana. Nini? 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 Usikue na vita. Nini? Acha. Kaeni chini. Nini? Kaa hii pale. Acha kusimama na babako. Acha. Nini? Mbona unasimama kwanza? Tunafaa kwa ume ni done ukimwona mzama. Hadi anapata nguvu ya kusimamia mzama. Si nguvu. Nini? Si nguvu. Uangalie ulima. Kwa nini? Mbona ndo amekufikisha hapa mzee? Nini likupeleka ufanye hivyo mazi? Niliwaza kusema ati mzae sijui ati satisfaction gani. Anye hadi wewe tangu tukwe watoe mzae ajepe mathe sati. Hadi alikuwa anampiga. Alikuwa hadi anampiga. Mzae. Satisfaction gani? Satisfaction gani? Ini satisfaction. Lazima manzi apewe satisfaction. Sasa mathe ni manzi. Mathe ni endanga wapi. Mathe ni manzi. Wezi jua mathe ni manzi. Wea atanga mathe ni manzi. Mzae unasikia umdu wa kusema. Acha ni. Nini? Mzae na kini singi. Nini? Nini? Ati mathe ni manzi. Nini? Wacha. Wacha nini? Nini? Nini wewe? Mzae wacha na yeye. Musi mchape. Apana. Ata sikia tu. Ati mathe sasa ni manzi wewe. Mathe ni manzi. Wea nito ushaisikia mathe akiwa manzi. Hapana. Madhe ni manzi. Cheki na waomba msamaha. Hadi kama madhe. Wale nimeomba msamaha. Si ati hivyo. Ama mkoko ama nini nilituma ufikirie kwenda kwa mama yako. Si aleta utukepata na msichana mwingine ama bibi. Acha hivyo, mimi nakwambia alikuwa na bibi mzuri. Si ndio? Hii kitu sijui kwa nini amshiki. Ulikuwa na bibi mzuri. Si ndio? Mimi hadi sina bibi. Ulikuwa na bibi. Ulikuwa umeona huyo bibi yake au huyu? Eh yeah, nilimuona. Alikuwa bibi mzuri. Mzuri sana. Anasaidia hadi. Alikuwa sawa lakini nifukuzanga. Acha ni madhe ndo alifukuzanga. Hadi ni kwadha ningi ni huyu jamaa. Mimi nikafukuza aje sasa bibi yangu. Si wewe, nasema madhe. Ile siku ya kwanza ndo tulijua wangu, unaona? Madhe ndo alikuwa bibi amefukuza juu ya nini ukimuuliza? Sijui ni nini. Sijui madhe akune, lakini niliona ni kama amenificha. Ilikuwa anga juu. Nikani wivu. Sati yako na wewe uamue kuitikia. Si ati temptation. Za nini? Kwani bibi yako si wewe umeletea mama yako bibi ama umejiletea bibi? Ando nilifanya makosa sikatai. Na sasa ndo sitairudia yani kitu kayo yani kwa maisha yangu. Mbona huku amua kupiga simu umwambie juu obvious
kumfukuza akiwa ni yali kuja kumfukuza. Ungepigia baba yako simu umwambie, "Eh, hey, na dad, hivi mama anafanya kunifukuzia bibi ni poa." Ndivyo aweze kujua. Hiyo time za yeye alikuwa ananitumia do. Hizo do. Hizo do nilikuwa natumia sasa kwa mahitaji mboka hivi. So unaona, kwenda hivi sasa sijui nini lifanyikanga. Nikapata ameni block. Nakuuliza nini? Nimekuambia mimi sitaki maneno yako. Na nataka mama yako akuje muone na yuko huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Baka unataka kunipiga? Sikupigi. Baka unataka kunipiga? Nimempiga. Eh? Nimempiga. Eh? Sitaki maneno na wewe. Hapana mzee. Na nimenyamaza sitaki maneno na wewe. Huyu mtu hakuna mali anajielezea haki ya nani. Mzee. Nimejeleza hapo. Juu sasa mimi nashindwa. Unaona vitu zingine ni kama uchawi. Uko na bibi mrembo kwa nyumba, si ndio? Sijui ni uchawi ama nini. Sasa mimi, wacha sasa mimi nikwambia Nita. Venye najua madhe tangu nikiwa mdogo hadi saa hii. Mimi siwezi sema ni mchawi ati aliroga huyu jamaa kichwa akafanya nini. Mzee unaona madhe akiwa tena uchawi ama ukaragosi. Ni mtu wa kanisa. Hebu niambie ni nini wamefanya. Ah, bana. Sasa mama yako sade Sunday gapi zimepita kutoka nikuje? Tatu. Ni tatu zimepita. Ameshaenda charge kutoka hiyo siku. Sijui lakini ananiambia. Yeah. Anakaanga wapi kwanza? Ah, si huku ni kwake. Hakaagi huku. Huku si ni kwake. Huku akaangi. Na bwana jana baba yako akigia usiku hakumpata. Yeah. Huku ni kwake. Hizo Sunday sijajua kama nenda kanisa. Hakaagi huku. Jana baba yako aliingia jana usiku bwana hakumpata kwa nyumba. Yeah. Ama bado tu wako kwako. Sijui ndo nimewaambia wezi jua madhe yako wapi. Unaona madhe huyu mtu anatudanganya hapa mzai. Madhe wewe ukose kujua mali madhe yako. Sijui. Ujui ako wapi? Ako wezi jua lakini. Sina muhitaji. Anahitajika hapa ati sijui. Ujui aje. Simpigie simu. Amepigiwa simu na anaweza kosa kukuja na tunaweza muendea. Ako wapi? Mpigieni basi namba yake yako kwa. Sasa umekosa kuomba mama yako msamaha. Nishamuomba. Unataka tuite mzae. Mama yako ndivyo uweze kuita ni? Mzae. Acha hizo mzae. Kuomba tu msamaha mzae. Kama tu wenyewe kama tu. Mimi sitaki maneno. Sitaki maneno. Hadi wewe angalie. Mimi na wewe sitaki. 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 Au simgonge. Hayo simgonge. Mzae zini. Zini gani? Sasa mnataka kufuta maadhi alafu tena mkunje mnipi. Tulikuwa nasema mambo ya satisfaction saa hii. Weka chini. Cheni. Pigieni basi maadhi. Tunampigia simu. Anakuja kusaidia. Lakini mimi nimeomba msamaha vile kila mtu. Mimi nenyewe mnisamehe. Mzae kama yeye. Hapana. Sawa mzae. Eh? Mzae. Hadi ona. Maadhi anakuja. Hapana, wewe maadhi anakuja kukuokolea aje. Ini ngori wewe huko peke yako, madhi yako peke yako, wewe madhi yako kuja kukusaidia aje. Alafu, wewe tulia tu madhi kama anakuja kuja. Mwacha kutuficha hapa hati sijui nini. Mbona ulikuwa na letter za satisfaction, hati sijui mzae ya satisfy madhi. Sasa hivyo ndo madhi alikuwa ananiambia. Hizo vitu ndo alikuwa ananiambia. Alikuwa namkwambia hivyo. Nini gini alikuwa ambia basi? Hakuna tisha nini zingine, hakuna kitu ingine. Sawa, guys, I think kwanza tutapigia nini mama yao simu. Sijui kama tutampata saa hii. Sijui. But hebu tutry. Penye tutamshika. Tumpigie simu, si ndio? Tumpigie simu ama umemalizana na wao? Nimemalizana nao. Mimi sitaki maneno nao. Huku ni kwangu. Usitaki hata kumuona, sitaki. Sitaki kijana. Hebu nimpigie. Najua hata ukimpigia simu hawezi chukua. Anaweza chukua juu juu yangu ni yaani. Jaribu. Akuja na yeye, ndio? Eh. We, lakini tulia. Hapana. Yezi enda hiyo. Mimi hata nikiulizwa Anita. Sisi tuite chief. Wewe fanya aje? Na yeye yezi enda. Sasa ulikuwa wapi ndio ukuje huku? Juu umekuja hivyo haraka ulikuwa wapi? Si nilikuwa hapa nyuma kwa mori wangu. Umeacha simu huko. Eh. Huyu aende achukue simu, apigie madhe, mimi najua madhe atakuja. Huyu akipigia madhe, madhe atakuja. Sasa niende huko kumfanye hivi. Huyu ndio ana kama mnataka. Mzae. Mtoke na yeye. Huyu atapigia. Wakuje na mama yake. Huyu atakuja na yeye. Okay. Atakuja mtoke na yeye, akuje na mama yake. Okay. Huyu apigie madhe. Fanya hivi. Maybe babako atakusamehea. Tokeni, mtoke muende. Mtoke, mtoke muende. Mtoke kwa amani. Mtoka. Hebu atoke kwa amani. Mtoka. Toka toka ngai wacha kumgonga toka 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 endo endo muende toka ngai toka wewe guys I think
muende na mkuje na yeye. We, guys, I think tutapuatana na wao, tuone. Kama tutampata, tukimpata tunarekodi bado, sindio? Stay tuned, guys. Tupatana tuki. Ludi, sindio? Love you.